chica. Chica. Thank you, Jesus. Aya, toa hiyo mwisho. Sema hiyo mwisho. Ujure, kama sioni wanaweza nidanganya kipindi kigomba kwa sawa basi. And see the problem. Temptation na ataomba ajue anasikika. Ameshika. That prayer much is for you. I give it is for you. Aya, shika. Are you ready? But she came for it. This is hers. Na nungu nale kuja specifical juye yo. Nisikurushie. Shika vizuri. Shika. Zuri yake. Na hivyo. Ametoka banana. Mpaka Mungu ampatie na nguvu na authority. Simama tu nyuma yake. These people they believe. Watu wanatoka mbalimbali wanakuja kwa sababu wanaamini. Si kwa sababu tunasema. Bidurai. Unikurushia mwa utataka kushika tu. Shika mkono wako. Shika. Nyuma yake. Hiyo kushika watu. Funguke mara mbili mpaka aombe. Haleluya. Prayer warrior mwenye hana songa mbele. Nakwambia si anointing ya kijiji tena. Hii si anointing, it is enough to carry a country now. This is hers. So ndapatia tu wawili watatu tunazipatiana pole pole. Shika vizuri. Shika. Akuja kuja mtakuja haya simu. Bana ningefaa kuzirole. Unajua nikikupatia napatia na ni yako, okay? Ni yako, eh? Ni yako, shika. Machilie. Shika. There's something kuna kitu inahitaji kwenda chini. Kuja. Shika. Mlacha. Mshike huko na huko. Bwana asifiwe. Asifiwe mara tena. Kwa majina najulikana kama Ndeso Concepto. Ushuhuda wangu ni ile ya kitambaa. Kitambaa ni tulipewa hii latest. Ile nilikuwa playing. Huko nyumbani umesikia kwa wakulima wakilia viwavi wanasumbua. Sijui kama nyinyi mlikuwa na hiyo shida. So walikuwa wanakula mimea, yani wanakula mpaka wanamaliza. Unapata shamba iko bure. Sasa mimi brother wangu alinipigia simu akaniambia unitumie pesa. Wamesema kuna dawa imekuja mpya, ende ninunue. Kenye nilimwambia mimi sina pesa. Pesa yenye niko naye niko na 100 na nataka nikutumie kitambaa. Sasa nilichukua hiyo kitambaa nikamtumia, nikamwambia uifue kwa maji plain, usifue na sabuni, alafu uende umwage kwa hiyo shamba yote. Kufikia saa hii hakuna kiwavi hata mmoja kwa shamba hili. Amen. Ndio Bwana mkuu. Yule kumaanisha hiyo army wao imetoka kwa giza. So by prayer. Hallelujah. It is not natural, it is spiritual. We thank Jesus. Endelea. Ushuhuda ya pili iko about prayer mat. Okay, kwangu kumeishi na panya. Hiyo panya haikulangi chakula, inabebanga tu pesa. Na ibebangi coin ni note. So tulikuwa tunakosana. Huyu akiweka hapa zake anapata imebeba.
Sasa anaanza kulaumu mwingine. Huyu mwingine naye akiweka anapata imebeba. Anaanza kulaumu mwingine. Sasa ilifikia mahali mpaka ilifikia kiwango mpaka nilikuwa nataka kuenda. Juu anasema nimechukua na sijachukua. So nilichukua omena kidogo nikaamua kwa hiyo prayer mat. Anikaeka hapo penye inaendanga. Sasa mimi nilipata tu imekufa. Na ni kubwa ya ajabu. Ukapata? Hiyo panya imekufa. Umeweka omena kwa prayer mat? Yeah. Hey. Hiyo ilikuwa kwa prescription. Juaikuwa inakula. Juaikuwa ina ukiweka rat and rat ya ikuli. Ukiweka yani dawa inaweza iua iwezi kula. Sasa nilichukua omena nikamwaga kwa prayer mat. Sasa nilikuwa naenda ilikuwa matu hapo. Na ikakufia hapo. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi vizuri. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Caroline Mambe. Mimi Jumapili iliyopita nilipokuja hapa pastor akanipa hiyo prayer mat. So wakati nilipofika nyumbani sikuweza kuiombea wakati huo. Nikangoja mara nyingi wanaomba wakati naenda kulala. So wakati huwa naomba nakaji kwa city room. Sasa hiyo siku nikasema leo nataka kubadilisha, nataka kwenda kwa bedroom. Nilipofika nikaiweka hapo chini na nikapiga magoti. Kile ambacho nilisikia kama kuna mtu amewahi guza waya ya stima. Nilisikia kwa mwili kama nimeguza waya wa stima, nikaanza kutetemeka. Nikatetemeka nikashindwa nini. Nilikuwa nimeanza kuomba tena nikanyamaza. Nikasikia mwili wote unatetemeka, mwili wote unatetemeka. Nikakaa ni kama niko unconscious kidogo, tena nikaregain my consciousness. Nikaanza kuomba. Nikaomba. Wakati nilipomaliza, nikasikia upande mmoja tena ni kama kuna kitu kinatembea huku upande. Sasa ninajaribu kutoka kwa hiyo mat lakini siwezi. Najaribu nataka nitoke lakini siwezi. Nikashindwa, kwani nini inanishika kwa hii mat? Niliendelea tu kupiga magoti kwa hiyo mat. Nikapiga kwa muda mrefu ndipo nikapata nafasi ya kutoka kwa hiyo mat. Lakini kile ambacho nimeona kwa hiyo mat, hiyo mat ni energizer ya maombi. Kuna hata wakati kama binadamu wakati mwingine ninakuwa low kwa sababu ya familia, labda siku unaona ni kama haianzi vizuri, unaona kama hiyo siku, lakini wakati ninapiga tu magoti kwa hiyo mat, nikiomba, natoka hapo nikiwa sawa kabisa kabisa kabisa. Amen. Kwa hivyo ni kama tu ule mwanariadha wakati anatoa glucose. Hiyo mat ni hivyo. Hata wakati mwingine ninataka kupiga magoti nasema sasa hata ni kama sina prayer item. Lakini nikipigia tu magoti hivi, sijui kule maneno yanatoka. Amen. Najipata tu naomba. Amen. That is the purpose. Hallelujah. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Kwa majina naitwa Victoria Nerima Mtola Josina. So nataka kumshukuru Mungu last Sunday kuamkia Monday, so Sunday night. I had a dream, but ilikuwa so long, so siwezi kumbuka exactly what happened. But in the dream, kulikuwa na sherehe nyingi sana, kulikuwa na birthday, kulikuwa na matanga, kulikuwa na harusi. Then tulikuwa Busia, penye nakwanga kwa my aunt. So kila mtu alienda, tulikuwa wengi, then nikaa kila mtu aliamua kuenda event yake. Hatu kuenda ati wote. So mimi nilienda kwa yenye ilikuwa ya harusi, lakini nika haikufanyika. So nikirudi nilijiona tu niko kwa pikipiki. Then hiyo pikipiki ilikuwa on very high speed. Ilikuwa kwa speed nyingine yenye haikuwa normal. So it was nilienda mbio sana till I fell off hiyo pikipiki. So nilianguka na nyuma. Yani hiyo speed ilifanya I fell off nikaanguka na nyuma. Na immediately I hit down, nili hit na my back hapa kwa kisogo. Na venye nili land chini, that's when nili stuka from the dream and I woke up. So when I woke up, I really had a severe headache. Like literally, kichwa ilikuwa inaniuma hiyo saa kabisa nikiamka.
So nikashangaa, okay, nikadhania ni asubuhi imefika. Sasa hiyo kuna time kitako hapo unaotanga ndio uamke na mwaka alam. But sasa hiyo kuangalia saa nikaona ni 1. I didn't, okay, sikuomba, sikufanya anything, I just went back to sleep. So when I woke up the next day, I had the same headache the whole day. So kitu iliniuma na sijui kwa nini, I didn't take any action, nilikaa tu. So jioni venye mama alitoka job, nikamwambia mom, niliota hivi na hivi na kichwa imeniuma sana. Mama hata kuongea aliniambia, hebu enda kapige magoti sahi kwa prayer mat na uombe. Which I did, nilienda na nikapiga magoti nikaomba. And I want to thank God kwa sababu hiyo kichwa ili stop immediately na sijisikia tena. Amen. Then mwana makofi vizuri. Hallelujah. Amen. Kwa nifikia tuwa pipia? Nya mam. Nataka kushukuru Mungu sana kwa sababu pastor ametufunza countless times. Uki have such dreams, unako uombe. But mi si kuomba, but najua ni kwa sababu Mungu alitaka kuprove how the prayer works. Kwa prayer mat. Mama kwa prayer mat ni mshinda kwa kamata. Haka na shangari nifika